Habari zenu wa Tanzania. Karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema nini maana ya ubakaji ndani ya ndoa? Na mada ya pili? Mada yetu ya pili inasema kwamba je, mwanaume aingize pesa nyingi kuliko mwanamke katika mahusiano? Minibuzz toa hoja. Hini minibazi, panda uchukwe na fasi. Kisha uonge nasi, kusuma mbene ukugasi. Toa hoja, panda! Mada! Kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukwe na fasi. Uonge nasi, kusuma mbene ukugasi. Toa dutu dutu lako, leo ni siku yako. Wete na wenzako, gari lako, lipo kwa jiri yako. Minibazi. Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, tuna furaha kubwa sana kuwa nanyi siku ya leo kama ya leo wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshack na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu. Naitwa Masai ya kudownloadi, ama ukipenda unaweza ukasema mzee wa self container. Yaani usiku ni kitandani ni kushuka, alafu asubuhi inabadilika inakuwa nguo. Ni kweli kabisa. Sisi Minibuzz tunaenda kwa kasi kubwa sana miaka mitano na hatuna kabisa hata fikra ya kupunguza hii kasi. Yaani sipidi utasifiri chereani. Ni kweli. Leo tutajadiliana mada mbili. Mada yetu ya kwanza itakuwa inazungumzia ubakaji ndani ya ndoa. Na mada ya pili? Mada ya pili inazungumzia mwanamke, mwanaume kuingiza pesa nyingi katika mahusiano kuliko mwanamke. Tatizo? Ndio, ni tatizo. Kwako wewe? Ndio. Lakini kabla tujaanza rasmi tusome kidogo kwenye mtandao wetu watu wanasemaje, ndio? Kwenye upande wa mtandao wa Facebook sisi hapa kuna baadhi ya watu ambao wame comment, wametoa hoja zao, wamechangia hapa, wanasema hivi kwenye hii mada ambayo ilikuwa inazungumzia ukaribu wa mfanyabiashara na wateja wake. Huyu jamaa anaitwa Stanlaus Minal anasema hivi, anasema yani hilo ni la maana sana. Kuna huyu hapa kuhusu mambo ya kuiga fashion, kwamba je, kila fashion ni ya kuigwa? Kuna huyu jamaa anaitwa Isa Ramadhani ameandika kwa kirengeza, anasema no. Kwa hiyo hamna haja ya kuiga kila fashion. Ndio, zingine tuache. Nyingine hazituhusu. Ndio. Ni za nchi nyingine. Unaweza ukaiga watu wakacheka ukasikia wanakufiagilia kumbe wanakucheka. Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi. Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo? Tunafungua dimba kwa mada inayosema hivi. Nini maana ya ubakaji ndani ya ndoa? Ndio, mnamo mwaka 2013 serikali ya Uganda iliamua kupeleka mswada wa sheria wa ubakaji ndani ya ndoa. Na ilipendekeza katika huo mswada, ilipendekeza kwamba mwanamume yoyote ambaye atambaka mke wake ndani ya ndoa afungwe mwaka mmoja au atoe fine ama vyote viwili. Naona kaka kule kabla sijamaliza umetabasani. Anapata sabu. Inaelekea kwamba una kitu katika fikra zako ambacho kinakusababisha ucheke kidogo. Hebu niambie, kwanza unaelewa nini maana ya ubakaji ndani ya ndoa? Ninachokielewa kuhusu labda ubakaji ndani ya ndoa, bibi unamuingilia mke wako kipindi yeye hayuko tayari kwa kisiku ile, labda kitu kama hicho. Maana yake ni kutumia nguvu pasipo mwenzio kupenda. Wajumbe wetu wameongea, lakini sasa hivi ni wakati ule wa zamandani. Tukapate kidogo mwanga kuhusu mada yetu ya leo. Tuneni kwenye zamandani. Ubakaji kwenye ndoa ni tukio ambalo linatokea pale ambapo ngono inalazimishwa kufanyika, kwa sababu ngono inafanyika kama ridhaa. Unatakiwa kuwa na ridhaa ya pande zote mbili. Ngono inafanywa kwa watu wawili kwa kawaida. Kwa hiyo pale inapotokea mmoja hayuko tayari akalazimishwa kufanya ngono, ndio ubakaji kwenye ndoa. Ubakaji kwenye ndoa kwa nchi yetu ya Tanzania upo. Upo kwa kiasi kikubwa, na zaidi unatokana na mazingira ya malezi na makuzi ambapo tumelelewa na kukuzwa kwamba mwanaume ana mwanamke ni mali ya mwanaume. Yaani mke ni mali ya mumewe. Kwa hiyo mume ana haki ya kufanya chochote juu ya mke wake. Mwanaume kumlazimisha mke wake
kufanya ngono haichukuliwi kama ubakaji hapa kwetu Tanzania, kwa sababu hata mwanamke anaposema au mtu anapotokea akasema kwamba kuna ubakaji kwenye ndoa, watu wanashangaa kidogo, kwa sababu ya imani hizo hizo kwamba mke hawezi akabakwa na mume. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba ili tendo hili liwe halali na lisiingize ubakaji, lazima kuwe na makubaliano na kuwe na ridhaa ya mwanamke na mwanaume kulifanya. Sheria ya makosa ya kujamiiana ipo, ambayo ilipitishwa siku nyingi kidogo mwaka 1998, na ina vipengele ambavyo vinazungumzia masuala ya ubakaji. Lakini kwa bahati mbaya sheria hiyo haikuzungumzia ubakaji wa ndani ya ndoa. Kwa hiyo imezungumzia ubakaji kwa ujumla, ubakaji kwa watu wazima, ubakaji kwa watoto, lakini haipo, hakuna kifungu maalum kinachosema kuna ubakaji kwenye ndoa. Taasisi ambazo zinasimamia zinatoa misaada ya kisheria kwa wanawake zipo, na kama mtu akiamua kulichukulia kama kosa, akaamua kwenda kutafuta msaada, atasaidiwa. Taasisi zipo. Lakini shida inakuja sasa kwamba sheria iko kimya. Haijataja wazi kwamba ubakaji kwenye ndoa maana yake ni nini. Na kwa bahati mbaya sijaweza kusikia kama kuna kesi aina hiyo ambayo imeshakwenda mahakamani. Natumaini kwamba zama ndani hiyo imewapeni mwanga wa kutosha kuhusu mada yetu ya leo. Kwa kuwa wengi naona kwamba mmeangalia na vitafakari wakati mnasikiliza, ni kitu gani ambacho kimewabadilisha mtazamo wenu mlioingia na sasa hivi mbadilia baada ya kupata mwanga kutoka kwenye zama ndani kaka? Ni pale ambapo mtu anafanya, yani mwanaume anamwingilia anamwingilia mwanamke pale ambapo yeye, mbona unashindwa kuelezea kaka? Ni kitu gani ambacho kinakukwamisha? Mbona kitu gani ambacho kinakukwamisha, sema tu. Umeona bwana? Pale ni pale ambapo mwanaume analeta ulazimu wa kumlazimisha mwanamkewe katika pale ambapo hakustahili wakati wa kufanya jambo kama hilo. Kwa asilimia kubwa kinachochangia mazingira haya ya ubakaji ndani ya ndoa kubwa ni ulevi. Anarudi mwanaume labda bahati mbaya nyumbani, ndo karudi kashakunywa pombe zake, anahitaji lile tendo. Lakini mwanamke kutokana na kutokuwa na maelewano hayupo tayari. Kinachotokea pale ni kwamba mwanaume atalazimisha, na anapolazimisha maana yake ni ubakaji. Kwa nini mwanamume anaona ana haki wakati wote bila ridhaa ya mwanamke kumuingilia? Maana yake sasa hivi inaelekea kumuingilia bila ridhaa yake. Kwa kuwa amemuoa ama wamemiliki ama tatizo liko wapi hapa? Kwa nini anaambia mimi nimechoka? Mimi nimechoka na kufanya kazi mimi. Kwa hiyo unaona ni haki yako. Lakini sasa uone kwamba kwa sababu kama Uganda wamesema kwamba hiyo ni umetenda kosa, ni kosa hiyo. Mswada huu pia ulileta sana magongano mengi na mabishano mengi, kwa sababu kambi ya wanawake wanasema kwamba wenyewe wanahitaji hii kwa kuleta kwa sauti yao isikike. Na kambi nyingine inasema kwamba wenyewe hawaelewi kabisa hiki kitendo cha kubaka ndani ya ndoa, kwa sababu kama mnavyosema nyinyi wenyewe unaona ni haki yao. Dada pale, mwanamke yupo sawa, kwa sababu mpaka ametamka kwamba unabakwa, ina maana kwamba amekuforce pasipo idhini yako. Na katika kubaka penyewe kuna mawili, aidha mwanaume anakuwa amelewa au mko katika kugombana. Kwa hiyo yani yale maelewano yenu labda mmegombana wiki nzima, na mwanaume anahisia anahitaji kuingilia na hana jinsi ya mwongee, kwa inampelekea yeye kubaka. Kwa sababu ilitakiwa waridhiane. Je, yeye angedai kwamba ulipoondoka hujaniaga, hujaacha mahitaji ya nyumbani pia ipamjogo pagumu? Mwanaume atajitetea sina hela. Lakini anaporudi yeye ni halali. Mbona au ni mwalali wa kukuachia mahitaji yote? Maana angekuridhisha akija nao namridhisha. Kwa hiyo na mambo mengine madogo madogo ambayo yanayochangia yule mama anakuwa na hasira nini. Sasa anapokuja anaona mna haja. Sasa na yule anaona ni uhalali wake kwa vile kama mume. Sasa mama, huu ubakaji unaanzia kwenye kuna mpaka gani ambapo mpaka mwanamke anasema umenibaka ndani ya ndoa? Ili ukimwambia hata mtu mwingine akakuelewa kwamba kweli pale ulibakwa, sio tu kwamba ulikuwa ni ugomvi tu wa kawaida au kwa ujisikii, kwa sababu mwanamume anaona kwamba ni haki yake wakati wowote. Sasa kuna mipaka gani ambapo pale hata kesi yako ukiipeleka sehemu watu watakusikia na kukuelewa? Sasa inatakiwa sheria mwanaume aielewe kwamba mwanamke unapomuoa sio halali tu, lazima utumie vigezo ambavyo vinamridhisha mwanamke aweze kukubaliana na wewe vizuri, mwelewane. Si
sio kumuingilia tu bila idhini yake. Okay. Hapa nchini sheria maalum ya mwaka 1998 ilikopo inasema kwamba inaeleza ubakaji ni kama kitendo cha mwanamume kumuingilia mwanamke bila ridhaa yake kwa nguvu, kwa lengo la kufanya naye mapenzi. Lakini sheria hii haijalenga katika ubakaji ndani ya ndoa. Kuna sheria na imetoa kabisa mwanamume atakayembaka mwanamke atapewa kifungo cha miaka 30 au maisha. Nafahamu kwamba wengi wenu mnakijua hicho kipengele. Lakini haijatoa hicho kipengele cha kuhusu ubakaji ndani ya ndoa. Na mtazamo gani kuhusu hiyo kaka kule nyuma? Kwa mtazamo wangu, ingewekwa kipengele hicho nayo pia ingeleta mtafaruku fulani. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha ubakaji ndani ya ndoa kitakuwa hakina uthibitisho sana kwamba yule mwanamke ni kweli kabakwa. Kwanza, inaweza kapelekea ndoa nyingi sana kuvunjika, cha kwanza. Halafu cha pili, kwa nini zivunjike? Kwa sababu kama hivyo inaweza katokea hivi, umemwingilia mkeo. Umeona bwana, umemwingilia mkeo. Na hiyo sheria ikishapita, ina maana kwamba mke atakuwa labda ana nguvu ya kuongea. Sawa? Atakuwa na power ya kuongea. Kwa sababu si sababu au kukatalia, kwa sababu anajua kwamba sheria hii ipo. Then akakukatalia, hata ukatalia anajua kwamba nitampeleka huko mahakamani na mtasimamia hii issue. Mfumo halisi ulivyo, unaweza ukawa una tofauti kidogo na mkeo ndani. Ile tofauti ya ndani mkeo akatumia kama kigezo. Akasema nimebakwa. Akienda kwenye sheria, sheria inasema kweli ubakaji ni kosa. Lakini sasa ukiangalia upande wa pili, mimi kama mwanaume, wewe nimekuoa, tumesaini contract kwamba wewe ni mke wangu. Ina maana kwamba uko tayari kwa kila kitu kwa ndoa yangu mimi. Ukisema tufuate sana sheria, bado tutaleta mtakarufu mkubwa sasa. Kwa sababu mababu na mababu mambo hayo yalikuwepo. Ila sasa hivi kutokana na hulka sisi vijana, jinsi ninavyompenda mpenzi wangu wa kike au wa kike anavyonipenda mimi, wengi sana pale tunaangalia katika uchumi. Uchumi hata kama unamchukua unamweka ndani, kosa dogo tu atakachukulia wewe kama mnavyoleta hivyo pingamizi la sasa hivi, anakupeleka huko ili ndoa ile ivunjike, kila mtu abakie na cha kwake. Nini kifanyike ili pande zote mbili zifaidike? Mwanamke aridhike na mwanamume aridhike. Kwa tumepata kitu cha sawa sawa kaka. Warudi pale pale. Warudi pale pale kwa masuala ya ndoa, mtu ambapo anapotaka kuoa. Arudi pale pale. Yaani wazazi warudi pale pale kwamba waweke tayari kwamba watoto wao wafundishe kwamba kufanya hivi na mwenzi wako kumuingilia labda kwa nguvu bila ridhaa yake sio vizuri. Ni kwamba yani upande wa mwanamke au mwanaume, kama waliamua kufunga ndoa, ndoa ni tendo la mapenzi kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo muyafuate haya kwa roho moja na mkubaliane kwa kitu kimoja. Lakini mkileta pingamizi fulani fulani, basi hakuna kitakachojengeka. Kama ulivyompenda mke wako, akija ukiongea naye kimapenzi, kuna mambo mengi utamfanyia, hata kama ana hasira anaweza kayasahau mambo yakawa mazuri. Lakini ile kuchukulia kwamba yeye ana amri, sasa ndio inamfanya hata yule mwanamke anazidi kuwa mkali, maelewano yanakosekana na mtu anakuwa kuja kuingiliana kimungu. Wengi tukubaliane tu kwamba ndoa ni maridhiano. Ukishakuwa na maridhiano, hayo mengine yote rahisi yatakuwepo. Kama mlivyowasikia wajumbe wetu, wamesema ndoa ni maridhiano. Inabidi tukubaliane katika kila jambo. Kama tulipoana, tulikubaliana. Kwa hiyo hata kwenye kile kitendo cha ndoa, tukubaliane ili tupate kuwa na amani kwa kila mtu. Si ndio? Masai, kuna watu najua ambao wangependa kutufuatilia hususan katika hii mada na kutoa hoja zao. Wewe unaambia waende wapi? Kama unachelewa kutazama kipindi kwenye television, usione kama unakikosa. Ingia kwenye Facebook, andika Minibus Tanzania, utaendelea kutoa hoja zako pale na jina lako tutataja live hapa kwenye television na tutasoma kile ambayo unachangia pale. Na kwa wale ambao wanataka labda kutufuata sisi pia na kutoa hoja ndani ya Minibus, waende wapi? Ratiba yetu iko pale pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Utajua pale kwamba tunaanzia wapi asubuhi kwenda wapi. Ni kweli. Na sasa hivi tupate break kidogo, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Usiondoke hapo.